Karibu tena katika Musingi News. Ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya. Habari zingine mbaya sana zimeweza kuwafikia Wakenya wote kwa jumla, na hii ni kwa sababu kuna moto mkali sana ambao umeweza kujitokeza pale jijini Nairobi na kuweza kuchoma manyumba zaidi ya 150. Nikiweza kuangalia mtazamaji habari ambayo imeweza kuwasilishwa pale mtandaoni, imeweza kusema ya kwamba at least 8 people sustained critical injuries on Thursday night after a fire broke out in Kawangware area in Nairobi. The fire, which broke out around 7 p.m., burned around 160 forcing residents to seek alternative shelters. While confirming the incident, the Kenya Red Cross Society noted that it had dispatched a rescue team to the scene. According to the humanitarian group, despite the injuries, firefighters successfully managed to put out fire with the help of the locals. Tukiweza kuangalia mtazamaji, hii imekuwa ni kama story mbaya sana kwa Wakenya, kwa sababu tukiangalia watu zaidi ya 8 wameweza kuumia vibaya sana na kuweza kujeruhiwa na moto ambao umeweza kuchoma manyumba zao pale. Na mtazamaji, tukiangalia kumekuwa na cases mingi sana hapa nchini Kenya ambapo moto zinaendelea kuchoma nyumba kote nchini. Na hii mtazamaji imeweza kushtua Wakenya wengi sana, kwa sababu tukiangalia ni juzi tu ambapo tuliweza kuona moto mwingine ukiweza kuchoma manyumba upande wa Kisumu, na pia ya tuliweza kuona mwingine pale upande wa Kibera. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, kwa sababu tukiangalia inaonekana ya kwamba serikali iko na jambo ambalo inafaa kufanya ili kuweza kuhakikisha usalama wa Wakenya wote umeweza kuzingatiwa.